mambo vipi, karibu sana. It is Halua Styling, dada mrembo, dada unayependa fashion. Karibu tuangalie mishono mizuri, mishono classic na tumote nje kuangalia video hii. Design ipendo kabisa za magauni, mazuri, vimono, magauni ya solo, magauni ya mwendo kasi, ya kupendeza kabisa, guberi classic na tumote enjoy. Unatapata idea jinsi gani ya kufanya kitambaa chako kikawa na muonekano mzuri, ukachanganya vipi, jinsi gani utakavyo style, ukawa na style ya kipekee na tumote enjoy. Angalia video hii hadi mwisho mpenzi mtazamaji, ili uweze kupata choice yako pendwa zaidi. Comment hapo chini kwa maoni ya ushauri, share na wengine waweze kuona. TikTok tutapata kama hati ya who it is halua 4, pia Facebook group tutapata katika group letu la mishono mipya ya vitambaa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, subscribe, like, comment, share na wengine waweze kuona. Enjoy.